Baba, katika jina la Yesu, ninaomba roho ya ufahamu na uelewa. Neno lako ni moto, neno lako ni upanga, na kila linapotoka, Mungu, limebeba kutimiza mapenzi yako. Hivyo Mungu, ninaomba kila atakayelisikia likafungue ufahamu wake wa ndani, ili akapate kuelewa ni nini Mungu nasema naye. Nami ninaomba neema yako Mungu inifunike tena. Baba, unipe kibali ili niyanene maneno yako sawa sawa na mapenzi yako. Asante Mungu wetu, kwa sababu uko hapa na uko tayari kusema na kila mmoja aliyeko hapa. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba unipe nafasi tuweze kuendelea katika kipindi chetu kinachoendelea. Leo tumeingia siku ya 21 kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, na tunaendelea na maombi yetu ya siku 91. Asubuhi ya leo ninataka nikukaribishe ili tuweze kujifunza neno la Mungu pamoja. Somo letu tunaloendelea nalo ni kuvuka vikwazo vya ndoto zako. Ni kuvuka vikwazo vya ndoto zako. Hilo ndio somo tulilonalo, tumeanza nalo na tunaendelea. Na mahali tumefika, tuko sehemu C, kipengele namba 7. Sehemu C inasema nguvu ya Mungu ndani yako inaondoa kilichoingia ndani yako hata kama ni kwa siri. Tuko sehemu ya 7 ambayo tunaangalia mambo ya msingi sana. Tulisema miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikaingia kwenye maisha ya mtu na akashindwa kuelewa ni kushindwa kusikia na kuona kiroho. Kwa hiyo tulisema kuna watu ambao wao ni vipofu wa kiroho, hawaoni. Lakini tukasema kuna viziwi ambao hawasikii kiroho hata kama kimwili wanasikia. Sasa nataka tuendelee mbele kidogo leo. Tunaangalia matokeo au faida za macho yaliyofunguliwa. Leo tunaangalia macho yaliyofunguliwa. Namba 1 tuliona huona neno la Kristo na kuliamini. Kitabu cha Wakorintho wa pili 5:7 ilituongoza. Huliona neno la Kristo na kuliamini neno. Ili mtu aweze kuliona neno na kuliamini neno, ni mpaka awe ana macho ya kiroho, lakini ana masikio ya kiroho. Asaidie Bwana Yesu. Lakini namba 2 tuliona huona mtego wa adui uliofichwa akautegua. Zaburi ya 119 mstari wa 18 ilituongoza. Lakini namba 3 tuliona macho yaliyofunguliwa huvaa moyo wa ibada na maombi. Zaburi 146 mstari wa 1 hadi wa 2 jana ilituongoza. Daudi anasema, haleluya, nitamuimbia Bwana ningali hai. Haleluya. Tuliona macho yaliyofunguliwa. Mtu aliye na macho yaliyofunguliwa amevaa moyo wa ibada na maombi. Sikiliza, ili uone thamani ya ibada, ili uone thamani ya kumwabudu Mungu, ili uone thamani ya kuomba,
ni mpaka uwe na macho ya rohoni. Macho ya rohoni ndiyo yanayoweza kukutazamisha ibada na ukaiona ibada, ndiyo yanayoweza kukuonyesha nafasi ya kuomba na ukatenga muda ukaomba. Watu wengi tumebaki na ibada moja ambayo ni ibada inajulikana. Kuna mtu mwingine amejiwekea kanuni, amebaki kwenye maisha yake na ibada moja ya Jumapili tu, na kuna mtu mwingine amebaki na maombi ya aina moja, amebaki na maombi ya kuombea chakula na maombi ya kuomba akalale. Amemaliza, hana ratiba nyingine. Sikiliza, jana tulizungumza na tuliona macho ya nyama yanakuonyesha usiache kufanya kazi, kwa sababu usipofanya kazi utafilisika. Hata kama ni muda wa ibada, macho ya nyama yanakuonyesha nenda kwenye biashara, usifunge duka. Macho ya nyama yanakuonyesha haya masaa mawili yaliyobaki mbele yako unaweza ukauza, subiria wateja. Hayo ni macho ya nyama. Macho ya nyama yanakuonyesha umechoka, huwezi kuomba. Ona, una mambo mengi, unadaiwa kodi, unahitaji karo kwa ajili ya wanafunzi na mambo mengine mengi. Hiyo ni kazi ya macho ya nyama. Macho ya nyama siku zote huwa yamevaa kuogopa. Macho ya nyama siku zote huwa yamevaa kushindwa. Macho ya nyama siku zote huwa yamevaa kukata tamaa. Macho ya nyama siku zote huwa yanaona kuferi, hayaoni kufaulu. Asante Bwana Yesu. Tukasema walio na macho ya ndani ya rohoni hawatembei chini ya utumwa wa biashara yao. Acha nirudie kae sawa sawa. Watu walio na macho ya rohoni hawatembei chini ya mamlaka ya kazi zao, hawatembei chini ya matakwa ya biashara yao, wanatembea chini ya matakwa ya aliyewapa biashara. Ndiyo maana ukifika mtaa wa ibada, mtu yuko tayari akusanye bidhaa yake, aingize ndani, afunge. Anakwenda wapi? Kwa yeye aliye chanzo cha biashara yake. Haleluya, haleluya. Kwa yeye aliye chanzo cha bodaboda yake, kwa yeye aliye chanzo cha daladala yake, kwa yeye aliye chanzo cha meza yake, kwa yeye aliye chanzo cha duka, kwa yeye aliye chanzo cha kazi anayoifanya, yuko tayari kufunga na aende akaseme na yeye aliyempa hivyo alivyo navyo. Hayo ni macho ya ndani. Macho ya ndani hayaoni kufilisika kwa sababu ya masaa mawili. Macho ya ndani hayaoni kufilisika kwa masaa mawili, wala yanaamini. Macho ya ndani, yule aliyenifanya nisimame hapa na aliyenipa hiki nilicho nacho, nikienda kumwabudu na nikafanya ibada naye, ninaamini bado ana uwezo wa kunipa vitu vingine vingi hata zaidi ya hivi nilivyo navyo. Kwa hiyo anatoka na ujasiri, anafunga meza yake ya useremala, anaingia kwenye ibada. Macho ya wapi? Ya ndani. Asante Bwana Yesu.